Qala sa'ilun, ameuliza muulizaji, katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, ni yapi madhehebu yenu? Faqulna, tukasema kumwambia, laisa lana madhhabun illa al-islam, sisi hatuna madhehebu isipokuwa Uislamu. Na akhudhu al-haqqa mimman jaa bi, tunaichukua haki kwa yoyote atakayekuja nayo. Wa in kana baghidha, hata kama akiwa anachukiwa na sisi. Wanaruddu al-batila ala man jaa bi, na tunamrejeshea batili yule atakayekuja nayo. Wa in kana habiba, hata kama ni mpenzi. Naarifu rijala nahnu bil haqq, sisi tunawajua watu kwa haki. Wala natabi'u al-haqqa bi ma'rifati ar-rijal, wala hatuifati haki kwa kuwafuata watu. Ndugu zangu katika imani, innama al-mu'minuna ikhwa, waislamu na waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, fala yahumuna nahnu man ant, basi sisi haitupi umuhimu wewe ni nani. Wa min ayi madhhabin tantami, na madhhabu gani unayofuata. Wa ayu jinsiyatin ant, na wewe upo kutoka katika taifa gani. La ma yahumuna nahnu muwafaqatul haqq wal haqiqa, kinachotuhimiza sisi basi ni kufuata haki na uhakika. Tunamwambia kila mmoja katika ukumbi, fastaqim kama umirt, wewe kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah subhana jalla jalalu, kwa sababu Allah ameweka rehani ya kupata maisha mazuri kwa yule atakayekuwa na msimamo katika dunia. Wale ambao wamemwamini Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika ndio watakaoteremkiwa. Tuwe pamoja, tuishi pamoja, na sote bila shaka ni ndugu, tukikutana katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha. Barakallahu.